niseme nikiwa hapa Kisii, nikiongea mambo ya kuhusu watoto wetu wa Kenya. Kama serikali tumeongeza pesa ambayo itasaidia wanafunzi wetu wa TVET na wale wa university. Na mimi nataka niwahakikishie leo tunatoa mwongozo mpya, kwa sababu pale nyuma zile barua watoto walipatiwa barua iko na gharama ya ile course wanaenda kufanya, na ilikuwa katika kiwango cha 1,200-1,300. Tumesema hizo barua ziondolewe, na kuanzia leo tunaweka barua mpya ambayo inajulikana mzazi atalipa shilingi ngapi. So I want to announce from Kisii that we have changed the delivery model, because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. The letters that were issued by our universities were misleading, because they were talking about the cost of the courses. We want letters to be released, those that were released earlier to be withdrawn, and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. So I want to tell all parents in Kenya, I want to tell all parents in Kenya, the letters that you received from universities indicating the cost of the course your child was going to attend to, those letters are misleading. We are going to instruct the universities to issue new letters from today that will indicate how much a parent is supposed to pay and not the cost of the course of their child. Because we want to make sure that every child in Kenya has access to education. And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. We will make sure every child has an opportunity to acquire higher education knowledge in our universities and in our TVETs. Tumeelewana jameni? Kuna barua wazazi walipata kutoka my university. Na hiyo barua ilikuwa na pesa gharama ya ile course mtoto anaenda kufanya. Tumesema hizo barua ziondolewe, na leo tunatoa barua ambayo itamueleza mzazi kiwango ya pesa anahitaji kulipa. Na serikali ya Kenya tumetoa pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba kuna loan, kuhakikisha kwamba kuna scholarship, hasa kwa watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kutosha. Tunaelewana jameni? So we are going to issue new letters so that we can provide clarity on what parents are supposed to pay, if at all, vile tumekuwa tukifanya pale mbeleni. Kwa hivyo, watu wa Ugembo, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Hii mjengo, mimi nilaanzisha leo hapa. Ndani ya mwaka moja na nusu nitarudi hapa. Tunaelewana? Nyinyi watu wa Borabu, mnasema nikuje Borabu? So, mimi nauliza nyinyi. Nyinyi, mimi nauliza nyinyi. Yani, amuku ningojea huko Borabu, mmenikujia hapa chache? Mumeniletea invitation? Mumenikujia? Ndio nikuje kule Borabu? Mumetumwa na nani?